Vile vile hileo mtazamaji tulikuwa tumekuandalia makala mapya ambayo yatakuwa yanachambua michuano ya ligi za bara Europa, na hileo mwanahabari Hassan Juma anaangazia klabu ya Uingereza ya Manchester United dhidi ya Stoke City kwenye mchuano wao hapo kesho. Naam, karibu sana mpenzi mtazamaji hapo nyumbani, karibu katika makala haya ya Sports Pesa, ujishindie angalau pesa, manake weekend ndio hiyo inaanza kubisha hodi. Na uchambuzi huu leo siko peke yangu, manake mbuzi sitaki kumla peke yangu, bali na mwenzangu, mtambuzi mwenzangu Harold Ndege. Ukiangalia ligi ya Uingereza, kipute cha ligi ya Uingereza, Chelsea wako kileleni. Je, unahisi kwamba ifikapo mwezi wa Aprili pengine huenda akatoa taji hili? Timu ya Chelsea iko na mkufunzi ambaye ako na ujuzi wa kutosha, iko na mkufunzi ambaye anataka kushinda. Yule mkufunzi, yani Jose Mourinho, amechukua wachezaji fulani akaweka kwenye kile kikosi. Amechukua Cesc Fabregas, amemchukua Diego Costa, akachanganya, akachukua ujuzi wa Didier Drogba. Mtazamaji wetu wa Sports Pesa pale nyumbani angependa kujua, je, uchanganuzi huu haswa michuano hii ambayo inachezwa tarehe 2 Desemba itakuwa vipi? Manchester United msimu jana walimpiga kalamu kocha wao Van Hal, kundradi David Moyes. David Moyes. Wakamsajili huyu Van Hal. Van Hal. Lakini kidogo wanaonekana kana kwamba wanasuasua, matokeo yao kidogo ni duni. Manake kwa sasa ukiangalia jedwali, msimamo wa jedwali kana kwamba kuna nafasi ya 4. Je, wahisi kwamba dhidi ya Stoke tarehe 2 watajikomua? Mimi nafikiria ya Manchester na Stoke, Manchester watambwaga yule Stoke City kwa sababu wako na wachezaji wa kutosha, ila wako na wachezaji ambao wako na majeraha kidogo, kina Daley Blind wale. Nafikiria kwamba wakati wanazopokuwa wanaingia uwanjani, kuna wachezaji wale ambao watakuwa wameshakwisha recover, watakuwa pale tayari washarejea kutoka, watakuwa tayari kucheza pale. Na nafikiri nikiangalia kikosi cha Manchester United na Stoke, nikijaribu kulinganisha na Stoke, pia hawajakuwa wakicheza vizuri hapo awali. Mimi nafikiria kwamba Manchester atambwaga Stoke. Sema hivyo kwa sababu mimi ni shabiki wa Manchester, najaribu tu kulinganisha hizi timu. Mashabiki wetu kwa shabiki wa Sport Pesa ni muhimu wajue kwamba kuna hii mchezo wa Sport Pesa. Unaweza weka beti yako ya 100, ya 200, ya 300. Tuko na ile pale kwenye mtandao, unaweza enda kwa sportspesa.com, unaweza jisajili pale. Tumia 1000, tumia 100, tumia 10,000, lakini hakikisha umeweka beti yako kabla mchezo kuanza.